charge me on my behalf. Ke gaito. Nzo wa gwe la simo dimo. So you better tell it about. Yoro ndiye zvitale cha dimo. Adimo je de wa ke inamo. Ngo ma na ke. De zo ke da na go ni. Ah, ke ndiye mi dani mi la ba. Wa. Ni yo di jago. Eh. Wa le ada. Ke da negative pia bibi di ko. Sa mbuzo ezi. Haya. Leo ni siku ya kutumiwa, kutumiana, kutumika. Make sure hujatumika. Hebu niangalie date. Gai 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 gai. Date 4. Imagine. Ome mwadala. Kedha be ando me kwonyo mabenzi na ome. Ndio nomba kwa kono si biwe uni. Ha, kipe this jali parent. Jali parent. Enda ushughulikie mundu. Lakini mimi amta baadhi mimi nimechoka na hii tabia naonanga. Ya kele tu kanini kusonga na mzee mkuu. Shida iko wapi? Yule wewe yake ndio kama miaka 23 kazunga na mzee mkuu. Na ngoma wapi ranguka nayo na mzee aende tu sasa hivi. Wewe yule mzee eta hayo mkuu kaza. Mapende ma mzee usiku yule yule anguka nayo. Wewe ya upaende. Bana yani mundu yang mapende no no ma communicate ama diwa ama di. Yumo ndo mko mabende maitani azia. Tuko hapa. Twende hivi onze. Kaka zidi mwanga loyo. Mwanga edi ingi de mwanga loyo ebe nomba. Eh. Mzee edi ingi bi shopping ni oke. Akai bado be mtunde down. Eh. Mzee. Ugo akira one ni mao. Eh do di de we. Niki. Ya bigabu. Kele du. Kele du ke go. Eh. Mzee. Wewe. Mzee edi ingi danga rama hivi. Eh. Aiwe. Ai. Eh. Maini menda. Ututi. Leo mapenzi itakuwa mingi lakini mapenzi ya uongo. Mhm. Alafu leo mkuu rada. Lazima ndio waeleka. Utika hawa nyoke wanangai tamatu. So it's good unaambolia kilavo. Because watakunywa hata tukiwaambia sikunywa wasikiani. Hata na kwa imeandikwa it's harmful. Yeah. So while wale tema. Nige ndoke walige buze ngi. Nello baby tema je. Ani tema yake. Then koi labu sana koi lobi. Koi kamera mama mzele. Mhm. Watu wa mchele. Lazima ni wachanue. Eh. Unawekewa dawa, unalewesha kabisa, unajisahau, you lose your money. Ushei. Eh, mimi nimekuwa mchele. Ah. Sasa nimekuwa na mtu najua. Kumbavu zake. Nae nimemutensa mwaka mmoja amekonda na kamba isikeli. Ushikia mchele. Nagiwa mchele ni kitengela na Mugan Junction. Junction ya? Mazako. Ula drive yeno. Njado, njia inangale vindo ya was even not driving. Alafu? Sikulikuwa hivyo tu. Na mugiende hivyo la Yesu bina wako wa mwalegu. Ile nula wangu atanguwa hivyo. Seriously, nagiwa mchele ni kitengela. I can't mention the club. But you walika kilabu it's your responsibility. Kuete kike ati na kilabu. But dem alikuja tu dem mrembo niongelesha kikamba. Kwanza njiendelee kuwa na mundu mkwambisa. Oh duty. Mwanzo ni babanga kwa shojo. Wa. Hey, lakini kawa mna date na Katumbe. Wewe mna vibe. Wewe hata nafikiria angeje. Kuna nani hapa? Hakuna. Hakuna mtu. Na huko ende tiondo. Na wanya ndimu ya kalebu. What I do, mimi nikiwa kwa club, ama any public, mahali kuna watu wengi, nikisha, nipi-respect ni wache drink yangu ikuwa open. I come and open another one. Hata kama ni soda. Siwezi. People are bad, imagine. So, usipo kwa mjanja, utakewa mchele, utaamuka. Uyamuka junction, utakwa. Kawamuke malili. Kawamuke esinya. Kana wamuke kajado kitakana na gulu. Kini jume kitu kwa mama. Na unajua squeeze ya waeki kwa drink. Hata unaweza penda dem. Mpendane kabisa. Na saa ile anaona unajua ndio naambia anaume kani na utumanua na moyo wanga tu ile tu. Hiyo jinga itawamaliza. Kaiba kwa wao. Baba na ndo. Eh? Ezimu ndio mwele ni gete gile gile gendo. Na yeye na wewe zimu na ngili taita na dhamba toka na ngili yana. Badhima mazele my target ya. Ndio ndi target ya. And almost ngili maana na zimu.
Sasa nikuulize, so mbona wewe tukije wewe pake wewe hapa, ndio wewe, oh my, I love you, Arirish, bro, ameenda mbaya siako ile kala ngabe, na mimi tu mimi nilikuwa nitaweza, ndio mimi, oh my, I love you, Arirish, bro, ameenda mbaya siako ile kala ngabe, na mimi tu mimi nilikuwa nitaweza, ndio mimi, oh my, I love you, Arirish, bro, ameenda mbaya siako ile kala ngabe, na mimi tu mimi nilikuwa nitaweza, ndio mimi, oh my, I love you, Arirish, bro, ameenda mbaya siako ile kala ngabe, na mimi tu mimi nilikuwa nitaweza, ndio mimi, oh my, I love you, Arirish, bro, ameenda mbaya siako ile kala ngabe, na mimi tu mimi nilikuwa nitaweza, ndio mimi, oh my, I love you, Arirish, bro, ameen
But don't kumbuka what happened. Mm. So you can't even report anywhere. You know, what look at the unconscious. Once you wake up, it's your safety. Mbe neva. No thing, no nge, you can hide them. You imagine, whoever I'm wrong way. You uga mukangongwe. Na we did leba, uwa mbozo wani, undo joka mwono longo wano bigangye, uya taka nani mbeza siya. Koto wana mbotu nge nge wewe thai. So, kuna ndanga hivo. So, there is a lot of dangers hii weekend kwa wanaume. Sure. Wasichana, say, leo, diyo kutakuwa na reconciliation mingi. Sana. Aki rent utafutuwe ni rent. Na wewe, nimi zineza kanga ingi. Mundo muka wa mota angi liti la isi yako webe. What she'll tell you? Where? I didn't know that you were here. Can I tell you something? What are you doing? You're going to get married. What are you doing? Hey. No, I'm not going to be your new best friend. You're going to be my new friend. You're going to be my new friend. My new friend. I'm going to be your new friend. I'm going to be your new friend. You're going to be my new friend. You're going to be my new friend. I'm going to be your wakele nguangaisha na sio mpaka wakele wapika wangobanga kwa mbona ni wapi kola mdana wapata wale na isusia kenda ni yungu naenga maana kaza nduka ndonge kinu yes kuna demu ingine mbeshitangu napenda kunikopa sana na alipangi nilize na mwembe ah shoje ni kamu hivyo na connection nasana kuna tia pesa kwa meosha pesa gani anaosha pesa. Hiyo ni mtego. Kila vya demu umutaita mbeza. Asioge akuje. Akutumie. Wona kile duka dhamba kwa koko kuweba. Kuisha wewe. Bro ba agibo lebiwa kama mama ba uteye siene. Ara biga kwa kuimbonia wewe de jasho. Nege wa mbopiga shawa. Arago ga uma wese kani die mata olo. Mata dadwa ya wendo ndeba gedogu de mami. Imbes. Wewe. No kuwebwa. Kama nina deni yako tonight. Na yoga nikuje hivyo. Usiondikova. Wewe wazi na inye nazi ya. Tele maziala mwaki ya kwa janya ngomi ya kuu. Unako panga sana. Imagine you are the only person mwenye nako panga. Ngai. Na wapa isi umuka angopa mbeza mwenye ngezi ya ni. I'll never. I'll just help you. Oh, Rudy, you sina grade on ya kia grade ya mia. Nga kunatia kumi. Manda kulo kumi ya 90. Tusi dayane. Staki mandeni. Leo kama mekosana na demu wako. Na ni holi kona mlipia rent. Be sure. Bro, umu hundu nungu kwa atambutu. Kwanza ni mde uta. Shibi rapoto jani. Kwa wana kendo. Chenze kithambi kithambi. Tapata. Ata kutumia message. Kwa nuko? Imagine si hivo. It's not what you think. It's not what you think. I can explain. It's not what I can explain. Na kuna kisoza kuongea kwa simu. Haithi ya mwondome ya kwa. Usikuje! Sitaki ukuje! Kwa kwa. Sasa nini? It's so harsh. You just come and talk. Kwa akilabu kwa hands. Haka ifanya yu na nikakoni. Loki nunu mwana ya maniki wakini. Haki misda ipombe. Nili tukosanisha. Kuja hapa kwa gari. Within galin. Mwenye na mwaye nga alikakwe baridi. Kwa kuna baridi. Kiinza mulike nga alene. Mwalike nga alene keka le dina. Wambio kewi ya teka. Suka embele. Chauta wangaji wakio nyuma. Kwa kembe.
kile tukoka kambe imone na ange keje gogo ero taki kuni hag imagine sasa hag ukwanza hizo na kwa je kana message ke kana mondome it's just a hug kwa nini nini ndio kazi ya je une kagi dito una okay mimi nilikuwa nimeacha pombe yangu kwa meza naomba nirudi so uko na haraka ya nini okay pombe ndio hey na huko bro uko na hii na mbozo ndo dhambele na za hizo ndo utulile katamu kana atacheta kaka kakanda ah kuna mara bungo rara Noe nebala madina magu madelela ona mimi hata nataka toka hapa hivi nirudi home wizo kala na wizo kama lige la munywe mwe haiko ni mimi staki hapa kuna best yetu na nafanya ngatu kwa sana nishaacha po twende club si ndio ile tukosanisha twende club nyingine muende ndenziani sio sio ni mundo mero ngale mundo mkano wa mistake ndio kwenda ngwe mwele leo na speed yetu kazi yoga kakona ndi sijifanye zinasikia imesimama Adi kwenda, diwe kwenda. Sijifanye, unajifanya. Bro kila jora ile ngale zimondele mamba ke love king. Na zizi mondele bala katombi ule cha hata sikizi katombi na mo, twende tulale. Ala! Wako mabu ni. Kisha wewe. Wako mabu ni ke text ke ataika. Utuko uko mene. Kuja 5. Bisha hiyo mlango kama shetani. Bro wewe kile ibe ndoko wewe. Kabla unigeuze geuza landlord. Hebu mgeuzie form. Bro ndugu wale ndizo ndo ende balance be. Hayo mzala yuko nani ana hiku. Kijana unazibabisha Prado hapa nje na ujaripa 2000. Wa! Nitamwajia. Hiyo yuma la wewe ndio mwe. Imagine umwambia utaniachia. Sasa nitamwambia ni mwasi okeania. Ajele moyuma huyu mama mmoja ndio nywa. Na uno tu wa matumbe ndio wewe ni Patricia. Wakuema kendo angi So let's be careful kana bendu na mine ndo umienda don't Friday is a trap ndo lazima ugero alizi naona kwa kitu mundu kwati abandos ndizi nige ngomona eh ndo zikala kendo ina nawe ana visa wa mungu uine ne amu uine ne anola maili nai ukona visa wako umila dano menere Wile ni adule lot rembo kona kumila. Kola pa manda liz, no manda rent, liz no mwe. Liz manda yo. Kulo kuyo vendo wa mwono. Manda liz is tuangushe. Represent as well. Tuangushe dada. Kusita. Wengu kwenye walo gumi ya gini kena ishu. Chago. Kuwa pa mwono. Muzee wenaka Gen Z. Muzee. Muna mutumia wena? Gen Z maimu. Mutumia wena? Miaka api kapi? Unaanza na jana tagu? Unataka kayanka kwa 96 hapo hivyo. Kama tumelo kama ndo kateka kwa mwanoka miaka 96. Kateka kwa 96 bwana. Asma. Asma 96.